Yo, I'm African Masai, Papa Masai live for the Limama Stadium. Itafanya show moja kali sana tarehe 20. Perform live kwenye kuzindua kampeni ya mheshimiwa wangu tunai kuwa senator siku ya live sana na watu wengi. So karibuni fan wangu wote, mashabiki zangu, najua mnanipenda sana kwa performance. So unakosaje kwa mfano African Masai itakuwa live moto. Tutane pale kwenye Limama Stadium. One love.